Na katika taarifa nyingine, wakazi wa kitongoji duni cha Kaanani, kaunti ya Machakos, wanaishi kwa hofu ya nyumba zao kubomolewa kutokana na mzozo wa umiliki wa ardhi wanapoishi. Usimamizi wa kaunti umetoa ilani kwa wakazi hao kuondoka katika ardhi hiyo, ila wanasema wameishi hapo kwa zaidi ya miaka 22. Njoki Wanjiku ana maelezo zaidi. Wakazi wa makazi duni ya Kaanani katika kaunti ya Machakos wamepinga ilani ya kufukuzwa inayodaiwa kutolewa kwao na utawala wa mkoa. Wakazi hawa 6,700 walisema mkuu wa mto Athinza Ukomo Jumanne alitembelea makazi hayo na habari mbaya kwamba alikuwa ameagizwa kuwajulisha waondoke kwenye ardhi hiyo katika siku 5 kabla ya kuondolewa kwa nguvu. Tumekuwa hapa miaka 22 na watu hawakai hapa kama maskota, wanakaa wakiwa walipewa na serikali. Wito wetu, tuko na serikali, tuko na MP wetu area Makau, tunaomba sababu kama unajua hiyo maneno uendelee na utusaidie sisi tusije tukapotezwa na hao, ni kama mabeberu. Waandamanaji hao ni pamoja na wamiliki wa nyumba na wapagaji wao wakiwemo watu binafsi wenye nyumba kwenye ardhi ya mabishano. Wakazi hao walidai waliambiwa afisa mwandamizi wa serikali alidai umiliki wa ardhi. Sehemu nyingine katika kijiji cha Ngelani mgoni wa Mlolongo, majambazi 10 waliokolewa kutoka kwa mauaji ya umma na maafisa wa polisi. Asubuhi ya leo watu wamekuja, wakakuja hapa kwangu, nikawauliza ni nini wanataka, wakaniambia wanataka kupomoa hizi manyumba zetu tuame saa hii. Nikawaambia mmepitia kwa chief, wakaniambia wametumwa na chief hapa wakuje. Wakaanza kupomoa njiko, wakaniambia nitoe vitu kwa nyumba, wanaingia hapo. Asubuhi alafu akatekeleza hiyo, walimebomboa manyumba 3. Alafu watu wa kijiji wakareact. Mimi nikakimbia hapo nika rescue. Walikuwa around 30, 10 ndio nimewaona na macho alafu nikawa rescue. Kichaka ni 22 acres na mama mwenyewe ako na umri of 85 years. Naibu kamishna wa kaunti ya Mto Athi Charles Wambugu alisema amri ya koti inayodaiwa kwamba mwanamke huyo alidai alikuwa akitumia kuwaondoa wakazi hao itachunguzwa ili kubaini ukweli. Alisema maagizo yote ya koti lazima yatekelezwe na mkuu wa kituo cha polisi. Akisema kuwa majambazi hawapaswi kutumiwa kuondoa wakazi katika ardhi yenye mabishano. Njoki.